Basi baba niruhusu niite deputy governor wa Kisumu honorable Owili akuja asalamie kwa niaba ya governor wake. Aya vijana we, mimi naibu gavana wa gatuzi la Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o is the interim party leader and the apology has been passed very appropriately. Niko na jambo, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Nimeona hapa Vihiga, party of ODM inapendwa sana. Kwa hivyo na washukuru. Ya pili, ijulikane ya wazi ya kwamba jirani akiwa na nyumba inachomeka na wewe uende msaidie kupoesha hiyo moto, that does not qualify you to be the son of that house. Kwa hivyo nyinyi watu wa ODM mjue ya kwamba vyama vya kisiasa vinaundwa kwa lengo moja kuu, kunyakua uongozi wa nchi. Kwa hivyo tujikakamue, tujue ya kwamba in 2027 we have a game to play and it is a game that we must win. Asante sana. Basi baba nikubalie ni muite sasa governor wetu wa jimbo la Bungoma, His Excellency Lusaka.